mtu kule mlima Kenya ambaye yako kwa hii kitu ilikuwa naitwa Uhuru. They have left. Na kazi ambayo tuko nayo wakati huu mpaka wakati utafika Mwenyezi Mungu atatufanya tuwe pamoja ni kutembea na kuhakikisha kwamba watu kutoka eneo hili, watu kutoka mlima tuko pamoja. Kwa sababu tukiwa pamoja hiyo safari itakuwa rahisi kwetu. Mimi nasema hivi. Let me just say it very plainly. Nimefurahia kusikia mtakuwa na kongamano lenyu bali fulani kama watu wa eneo hili. Sisi tumekuwa na letu kule Limuru 3. Na ile Limuru 3 kazi yake hamna pale kwenda kusema ya kwamba mimi nataka kuwa rais. Kazi ya Limuru 3 na wale ambao wataungana na sisi ni kutembea eneo la Mount Kenya yote kwenda kusema tukae kama kitu kimoja, tuwe na sauti moja ili tuweze kusema yale ambayo ni mazito kwetu kwa serikali tukiwa kitu kimoja. Na ni kwa sababu hiyo wengine wakasema sisi tumekutana pale kama ukabila. I'm happy to hear the Kabas will also be meeting, but we also presented our memorandum to His Excellency Kalonzo Musyoka ili pia waone ya kwamba sio mambo ya ukabila tulikuwa tunaongea pale. Ni mambo ambayo yanatuhusu sisi kama wa Kenya na pia ni mambo ambayo itawasaidia wa Kenya wote ya kisumu. Sasa hiyo mpango ya ninyi kukaa pamoja, mwe wanawaipa ama wale wako kwa UDA ama wale wako chama gani, ninyi ni jamii moja. Mukikaa pamoja muweze kuamua kule mbele, mimi naona kuna mwangaza. Huyu Kioni ameeleza mambo ya Limuru 3, ule mlima umeanza kutereza. Na rafiki ya mgama yule alipanda kuingilia huo mlima, mimi naona mlima vile unateleza bwana mgama, huyo rafiki yako anaenda kuwa one term. Sababu mlima unafanya nini? Unateleza. Na kule tunasema natoka utelezi haumuogopi mkubwa. Kama mlima unateleza, mimi naona mtu akiteleza akianguka chini. Lakini tuataka tuwaombe siku ya leo watu wa Ukambani, as we release Mama Agnes to go and rest with the angels. Today we want to request you, muwe na huo mkutano. Mukishamaliza your declaration, we are asking you to release Kalonzo Musyoka atembee Kenya tuunde serikali jana. Huko Western tuko tunajipanga pia. Mlima umekuwa na mkutano wao Limuru, Western tutakuwa na mkutano wetu na tuko tunajipanga. Would like you to release Kalonzo. Kenya hii ni kubwa. Muloko Ukambani, murelease yeye akuje tutembee Western, tuende mlima, twende kule pwani, twende northeastern, tuunde serikali ijayo. Asante na Mungu awabariki.